guys, let's unbox hii TV from Alibaba. Okay guys, hii ni television ile ya kufundishia and I'm so excited kushare na nyinyi hichi feeling cha ku-unbox hii TV from the beginning. Okay guys, kama mnavyoona TV yetu hiyo hapo, of course imekuja na vitu vingi sana kama unavyoona hapa. Tumepata kitabu chake and of course sijasoma but hivyo kina kitabu cha manual kama unahitaji kujua namna ya kuitumia. Then tumekuja na vifaa vyake vya kufungia ukutani, hizo screw hivyo vitu hivyo. Yes, kwa kuna remote pamoja na kalamu zake, pamoja unapata na hii flash yenye 32 GB remote. Hivyo hapo unapata kutoka kwenye TV. Then mambo ni mengi kwenye hii kwa kweli. Huku naona tuna ile chuma ya kuweka ukutani, yani kuitunga, kwa sababu huna haja kununua tena kile kifaa cha kufungia TV. Okay, so hii ni full package jamani. Okay, then inakuja na keyboard yake kabisa ambayo ni ya wireless and inakuwa na mount pia. Keyboard na mount unavipata vyote kutoka kwenye hii package ya hii TV. Kwa kama unavyoona hapa ndo keyboard yake pamoja na mount. Okay, yes guys, Alibaba is everything. Yeah. So I was very happy to unbox hii TV kwa kweli. And okay, so tuangalie kuna vitu gani vingine. Baada ya hapo tukaanza kazi ya kuhitoa. Guys, the struggle was real and I was nilikuwa naiogopa. But hey, here we go. Yeah, of course jamani guys, madarasa yetu ya kujifunza kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka Alibaba yamesaidia sana kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao unatamani kuanza biashara, kuagiza bidhaa kutoka China. Unaweza ukajiunga na programu yetu na ukajifunza, ukaweza kuagiza bidhaa yote kutoka China, ukafanikiwa kuanza biashara yako. Yes, ukiwa nyumbani kwako ukaagiza bidhaa yote kutoka China na ikakufikia popote uliko. Tunatoa huduma pia kusafirisha mzigo wako wote. Na pia tunatoa huduma ya kukuagizia bidhaa yako. Unaweza kufika ofisini kwetu Mwananyamala. Kwa hiyo tunapatikana karibu na sokoni pale kwenye junction. Yes, unaweza kuagiza bidhaa yoyote, ukabook appointment. Kuna namba za simu ziko hapo kwenye screen, so unaweza kupiga simu ili kupata maelezo zaidi kuhusiana na bidhaa zetu. Hey guys, I'm so happy here and kuona screen yake ilivyo. The screen is good. Yes. Oh, I'm so happy guys kushare na ninyi hiki feeling here. Okay, the video ni refu sana and I hope we should learn something here kuhusiana na Alibaba. Alibaba is a platform ambayo ni kwa ajili ya kununua bidhaa zote kutoka kiwandani. Kwa hiyo if you want to buy anything, unatafuta kiwanda ambacho kinauza mfano kama TV, unaiagiza vizuri then mpaka inafika. Nika process kidogo, ndio maana tunatoa madarasa kwa ajili ya kujifunza kuagiza. And kama hivyo ndio TV yetu kama mnavyoona imekuja na quality nzuri kabisa. Ndio just nilikuwa naishangaa sana maana imenitoa ushamba mambo mengi. Yes, hiyo hapo. And I was happy. And then now tuko kwenye kwa ikabidi ni chiki kwanza kwenye umeme. Sasa tuiwashe jamani, tuangalie how does it work here. Inawaka. Yes guys, inawaka. Actually the hii ni brand ya China and the device is starting and I'm here to continue to test jamani. Okay,
kama hivyo tuna test TV yetu kuiwasha. Nikubwa naishangaa, I don't know what to do with it. And jamani guys, his TV ni ya touch screen kama mnavyoiona. You can write anything here. Hapa ni whiteboard yake. Unaweza kubadilisha rangi yote unayotaka kama unaandika. Then you can connect with the Wi-Fi. And yes, hii guys ni kama simu yako, ni kama kompyuta yako, but pia ni TV. Kwa hiyo inaweza kufanya vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja. Guys, kama unavyoona inahifadhi mafaili yako yoyote. Kama una representation yoyote unaweza kuandaa faili lako kuja kufungua kuwafundisha watu. So guys, hii TV ni special kwa ajili ya Business Eagle Startup Program, and kwa ajili yetu si kujifunza, kuwafundishia wanafunzi wao. Kwa hiyo guys, hii ni kwa ajili ya kujifunza, kufundishia, kuendeshea semina za mtandaoni. Yes, kwa wanafunzi wetu wa programu yetu ya Business Eagle Startup. Kwa hiyo kwa wewe coach, kwa wewe mentor, kwa wewe ambaye unaendesha taasisi yoyote, hii TV inakufaa kabisa. And kama hivyo mnavyoziona ni TV nzuri. And yes, ukiwa unahitaji TV kama unaweza kupiga simu hapo ili kupata gharama yake endapo uko interested kuagiza au uko interested kuinunua. Okay guys, I hope mmeenjoy ka experience haka na mimi hapa kwenye swala la ku unbox hii TV. And karibuni sana kwenye darasa letu kwa kesho kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na kuagiza. You can order anything from Alibaba ukiwa nyumbani kwako. Cha muhimu upate uzoefu, upate watu wenye experience zaidi kuhusiana na unachotaka kufanya. So guys, kama mnavyoviona, the experience was good, and nikakuwa fundi kwa muda kidogo. The experience was good kwa kweli, and I hope umeenjoy video hii. Unaweza ka comment yote nini maoni yako kuhusiana na hii smart TV. Kwa wewe my lovely followers au fans wangu ambao mmefanikiwa kuweza kuangalia hii experience yangu hapa, nashauri ungeshare na marafiki kuhusiana na page yetu. Kwa wale ambao wanatamani kuanza biashara, naamini itawasaidia sana sana. So guys, make sure umenifollow ili kuendelea kuona updates zetu za bidhaa ambazo tunaweza kuzipata kutoka China. And yes, share na marafiki jamani, msiwache, please usiondoke bila kugonga like. Yes, bye bye for now.